Barabara. Raila Odinga kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya anatazamiwa kuwahutubia wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya saa chache baada ya kuweza kutua hapa nchini kutoka taifa la Afrika Kusini. Odinga alisafiri Afrika Kusini katika kazi yake anayomiliki ya African Union kama mjumbe mkuu wa High Representative in Infrastructure Development, na atawasili hapa nchini mwendo wa saa 5 mchana siku ya Jumatatu. Bwana Odinga atahutubia taifa la Kenya baada ya kutua hapa nchini kuhusiana na ufichuzi wa wizi wa kura zake mwaka uliopita, ambapo baada ya kutua hapa nchini karibu uwanja wa JKIA atafululiza moja kwa moja hadi Kamkunji Grounds. Wiki iliyopita viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walidai kura zao ziliweza kuibwa katika uchaguzi uliopita na kuweza kumpa bwana Ruto ushindi wa Raila Odinga. Azimio wanadai Odinga aliweza kuibuka mshindi kwa kuweza kupata kura milioni 8.1, huku Ruto akiibuka wa pili kwa kura milioni 5.9. Katika uchaguzi uliopita wa mwaka jana, tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC kupitia kwa mwenyekiti wake aliyeweza kustaafu Wafula Chebukati waliweza kumtangaza bwana Ruto kama mshindi baada ya kuweza kupata kura milioni 7.1, huku Odinga akiambulia wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 6.9. Licha ya tume ya mahakama iliyopewa kuidhinisha ushindi wa bwana Ruto, Azimio la Umoja wa Kenya wanadai wana ushahidi wa kutosha kutoka kwa mfichuzi mmoja wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya kwamba Odinga aliweza kuibiwa kura zake. Odinga anatazamiwa kuwapea wa Kenya mwelekeo wake wa kisiasa saa chache baada ya kuweza kutua hapa nchini.